No body ration for the Babylon system. Mendo ambia Steve nampenda. Lakini nisezi acha destiny yangu hivyo, sawa? Majei, hata wewe umeshikwa na hiyo kasumba yao murasta. Kwani dreadlock can't live in a tenement yard. All you wanna do is watch watch and susu susu. Unajua kususu ni nini? Kokoteni kwa api? Sasa nimefunguka akili, hakuna kazi nafanya ya slave mimi sasa. Needs have vibrated. Kutun, twaf, kutun, kutun, twaf. From Shimada Fandu to Paralu, from Boch to Force, my dreams are falling.